Kwenye video hii nimekuwekea kozi 5 za Humanities and Social Sciences zenye fursa na soko nchini Tanzania. Lakini kozi namba 1 ndiyo itakuwa na mashiko na uzito zaidi. Twende tukaangalie kozi hizo za Humanities and Social Sciences zenye fursa na soko nchini Tanzania. Kozi namba 5 ni uandishi wa habari. Sasa kozi hii ya uandishi wa habari inafaa kwa mtu mwenye ubunifu na anayependa kufuatilia matukio mbalimbali. Lakini kozi hii ya uandishi wa habari unaweza kujiajiri wewe mwenyewe kupitia mitandao ya kijamii. Mfano, ukafungua podcast yako. Kama kuna ubunifu na una kitu cha kitofauti, watu wengi wataanza kukufuatilia hiyo podcast yako. Kozi namba 4 ni Human Resource Management. Sasa faida ya kusoma HRM ni nini? Tambua kuwa kila kampuni au taasisi yenye wafanyakazi inahitaji wataalam wa rasilimali watu. Kwa hiyo wataalam wa HRM ni muhimu katika kila kampuni au taasisi yenye wafanyakazi. Lakini unaweza kujiajiri kwa kutoa huduma za ushauri wa ajira, mafunzo na usimamizi wa wafanyakazi. Kozi namba 3 ni Public Administration. Sasa kozi hii inafaa kwa mtu au watu wanaopenda kazi ya uongozi, lakini ujuzi wake unaweza pia kutumika kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo kozi ya Public Administration ni miongoni mwa kozi nzuri ambazo kijana kama ana vigezo, kama yuko passionate na mambo ya uongozi, anaweza kasoma kozi hii ya Public Administration. Kozi namba 2 ni Education. Tambua kuwa elimu inahitajika kila wakati kwa sababu shule na taasisi za mafunzo zinaendelea kuwepo. Lakini unaweza kujiajiri kwa kuanzisha kituo cha masomo. Hapa naongelea mfano shule yako binafsi au huduma za mafunzo. Na kozi namba 1 ni Law, au kwa Kiswahili unaweza ukaita sheria. Sasa ujuzi huu wa law unaweza kujiajiri, lakini ujuzi wa sheria unahitajika sehemu nyingi. Mfano, taasisi za serikali pamoja na taasisi zisizo za kiserikali. Zote hizi taasisi zinahitaji wataalam wa sheria. Lakini ukiwa na uwezo mzuri wa kusoma, kuchambua hoja, hii taaluma itakuwa nzuri sana kwako na inakufaa sana, na utaweza kuona matunda yake kama ukimaliza. Asante sana, nikutakie kila la heri.